Hormonal imbalance ni kati ya matatizo ambayo yanasumbua watu wengi sana katika jamii. Na hormonal imbalance ni tatizo ambalo linatokana na kwamba kutokuwa na uwiano katika usambazaji na kiwango cha hormone katika mwili wa mwanadamu. Na hili ni tatizo ambalo linaweza kugusa jinsia zote mbili, wanaume kwa wanawake. Lakini katika jamii sasa hivi hili tatizo limeweza kuwakumba sana wanawake, na nimepata maswali mengi kuhusiana na hili tatizo na watu wameomba niliongelee sana hili tatizo. Kwa hiyo leo naomba niliongelee hili tatizo, lakini kabla sijaanza kuongelea hili tatizo naomba kwamba uweze kusubscribe kwenye channel yetu ili uweze kupata content kama hii na zaidi nzuri ambazo zinaongelea kuhusiana na lishe, afya na mazoezi. Usikae mbali. Hello, mimi naitwa Benson Godfrey kutoka Quaffit.com. Na kama nilivyosema hapo awali, leo ninataka tuongelee sana sana kuhusiana na tatizo la hormonal imbalance hasa kwa wanawake. Ni mtu anaweza kaniuliza kwamba nitajuaje kwamba sina uwiano mzuri wa hormone katika mwili wangu, hasa sana mwanamke anaweza kuniuliza. Kuna viashiria vingi ambavyo vinaweza vikaonyesha. Kwanza, unaweza kuwa ni mtu ambao hauko active, unajihisi kama ni mchovu kila saa. Unaweza kuwa una shida aidha kupata mtoto ama kushika ujauzito. Na kitu kingine, mtu anaweza akasema kalalamika kwamba uke wake unakuwa kidogo ni mkavu mara kwa mara pale ambapo anakutana na mwezi wake. Na kikubwa kingine, mtu anaweza akalalamika tu kwamba weight yake ama uzito wake unaongezeka tu drastically bila yeye mwenyewe kujua. Sasa hivyo ni viashiria ambavyo mtu anaweza kukutana navyo. Na ukiweza kukutana na hivi viashiria, tunashauri kwamba uweze kwenda kucheki mtaalamu, hapo ni gynecologist ambaye anaweza kuja kuangalia kwamba je, hilo tatizo liko related na hormone imbalance ama la. Na vitu ambavyo mtu analazimika kuvifahamu ni kwamba tatizo hili la hormone imbalance hasa tunaongelea kwa wanawake, linaweza likaletwa na masuala yafuatayo. Ni kwamba ulaji mbovu, hasa kula wanga kwa na vitu vyenye sukari kwa wingi sana. Na kitu kingine kinachoweza kusababisha ni kwamba kutokupata muda ama wasaa wa kutosha kupumzika, ambao tunaufahamu ni masaa 6 kwenda masaa 8. Na kitu kingine kuwa na msongo wa mawazo, na inaweza kusababisha kutokana na labda matatizo ya kifamilia, matatizo yako binafsi, kazini. Yaani matatizo kama hayo ambayo yanaweza kusababisha msongo wa mawazo. Na kikubwa kingine ni kutokuwa active, ni kutokujishughulisha kufanya vitu ambavyo vinaweza kukufanya ukawa active hapa na pale, kuzunguka kufanya vitu vingine kama hivyo. Kwa kusema hivyo, nilikuwa napendelea sana sana niweze ku address ama kuongelea kitu kimoja kimoja na kuweza kutafuta solution yake. Kwa kwanza, ningeomba kwanza tuongelee kusana na swala zima la chakula ambacho ndo major zaidi. Watu wengi sana katika jamii sasa hivi tunajikuta tunakula vyakula vya wanga sana, na niongelee vyakula ambavyo ni ngano, vyakula vile ambavyo tumezoea wali, vyakula ambavyo ni vya wanga sana, na hata vyakula na vyakula ambavyo tunaita liquid calories, vinywaji sasa tunavyoongelea hapa kama soda, vyakula ambavyo una vinywaji ambavyo tunakuta vina sukari kwa kiasi kikubwa sana. Na kwa kunywa hivyo ama kwa ulaji huo ama unywaji huo, unaweza kusababisha kwamba mwili wako uka spike ama ukaongeza kitu inaitwa insulin resistance. Ambapo ukisema insulin resistance, inamaanisha kwamba seli za mwili wako wewe zinashindwa kufyonza kiwango cha wanga ambacho kiko katika bloodstream ama katika uzungu, yani katika damu kwa kawaida, kwamba damu inakuwa na kiwango cha wanga mwingi kwa sababu unakuta seli za mwili zinashindwa kufyonza kile kiwango cha wanga ambacho kinakuwa kwenye mwili kwa sababu umezidisha kiwango cha wanga mwilini. Na kwa kufanya hivyo inaweza kuleta matatizo kama ya moyo, inaweza kuleta matatizo ya kisukari, na hata pia inaweza kusababisha kitu inaitwa hormone imbalance. Kwa inamaanisha kwamba hata katika uwiano wa usambazaji wa kiwango cha insulin ama kiwango cha homoni zingine inakuwa sio sawa, ama inakuta hakina uwiano ukilinganisha na mtu ambaye anatumia wanga kwa kiasi cha kawaida sana. Na ukisema kwamba tuongelee kwenye swala la ulaji, ni kwamba kuna vyakula ambavyo vinaweza kumsaidia mtu kuweza kurudisha ile hali yake ya kawaida ama kufanya mwili wake kuwa na uwiano mzuri wa homoni mwilini mwake. Na vyakula hivyo ni vyakula ambavyo vinakuwa vina natural fats. Na kwenye natural fats naongelea mafuta yale ambayo ni monounsaturated, ama unasema ni mafuta ambayo ni halisi kama mzeituni, olive. Mtu anaweza akawa na accumulate ama anakuwa anakunywa mafuta olive kupitia, yani raw tu, bila kuenda kuyapasha moto ama kuenda kuyacook. Ni unaweza kuchukua tu kijiko kidogo tu cha
kukoroga cha chai kile, unachukua unaweka kiwango kidogo tu cha olive oil mara tatu kwa wiki, unaweza kuwa na kiconsume kawaida. Na hata kitu kingine pia, mtu anaweza akawa anakula vyakula ambavyo ni rich ya samaki, hata mafuta ya samaki pia. Na ni samaki, sasa tunaongelea hapa ni samaki kama sato ama sangara, ni samaki ambao anaweza kumletea faida kubwa sana, kwa sababu unakuwa tunagusa vyakula ambavyo vina omega 3 fats sana sana. Na kama vile vyakula ambavyo viko enriched na protein, naongelea vyakula ambavyo kama nyama nyekundu, na sio kwamba nyama nyekundu inashauriwa sana, lakini pia unaweza kutumia hata nyama zingine kama hizi za poultry, nikiongelea kama kuku, kama pia tunaweza kutumia nyama zingine ambazo ziko enriched na protein, lakini sio lazima tu iwe red meat. Na kikubwa ambacho watu tunachokiongelea ni amino acid ambayo inapatikana kwenye protein. Ile inasaidia sana kuactivate hormone ambayo inaitwa ghrelin. Ghrelin inasaidia sana kumwezesha mtu kujihisi bado ameshiba. Kwa hiyo still protein yako inaweza kutumika kama source of energy, lakini still inamaanisha kwamba wewe unakuwa unakaa, unaweza kukaa muda mrefu bila kula chakula ama kujisikia ile hamu. Kitu kingine, mtu anaweza akawa na consume ama anaweza akawa anakula mayai kwa wingi, ukala kule eggs, unakula tu kile ki hata ambacho ambao kiko nje ama ile sehemu ambayo iko nje ya yai, kile sehemu ile sehemu nyeupe, hapana, tunaongelea yai zima. Mtu ambaye anakula yai zima ana, kwa experiment ambazo zimefanyika hapo nyuma mwaka 1999, kwa mtu ambaye anataka ku lose weight au anataka ku regulate kiwango cha insulin ndani ya mwili wake, hapo akila yai hilo zima anaweza kutengeneza sensitivity tunasema, ama kurahisisha ule usambazaji wa kiwango cha wanga mwilini, ama kile kiwango ambacho seli za mwili zinaweza kuwa zina retain kiwango cha wanga mwilini, kutumia ili kufanya kutengeneza kitu inaitwa energy. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, tunakuja kwenye swala zima ambalo unakuja kufanya ni mazoezi. Kwa mtu ambaye hafanyi chochote, ambaye yuko inactive, ambaye yani hapendi kushughulisha mwili wake, kwa kufanya mazoezi una increase ama unaongeza kitu kinaitwa insulin sensitivity. Inamaanisha kwamba misuli inakuwa inahitaji sana nguvu ili kuweza kukuwezesha kufanya shughuli tofauti tofauti. Kwa hiyo mtu akiweza kufanya mazoezi angalau hata mara tatu kwa wiki, anaweza kujihakikishia mwili wake kwamba anaweza kuongeza sensitivity ya hormone katika mwili wake. Kwa hiyo inamaanisha kwamba usambazaji, uzalishaji wa hormone katika mwili wake unakuwa sio katika hali ambayo ni ngumu sana, ama katika ufyonzaji wa nutrients kama wanga katika mwili wake unakuwa katika hali ya kawaida sana, ukilinganisha na mtu ambaye hafanya ama jishughulishi kwa kazi yoyote. Kwa hiyo ningeshauri mtu aweze kufanya mazoezi angalau mara tatu kwa wiki, inaweza kumsaidia zaidi. Na katika kitu kingine ambacho ningependelea sana sana kukiongelea ni kuhusiana na stress ama msongo wa mawazo, ni mojawapo ya sababu ya kuweza kupata hormone imbalance. Na msongo wa mawazo unaweza kutokana na mambo mengi sana, maofisini, nyumbani na sehemu tofauti tofauti. Lakini unatakiwa ufahamu kwamba kwa mtu ambaye ana stress anasababisha kiwango cha zile hormone mbili ambazo tunazifahamu, mtu akiwa na stress zinapanda juu, ambazo ni cortisol na adrenaline, kupanda katika kiwango kikubwa sana. Na katika kipindi hiko cortisol na adrenaline zikipanda sana, mtu inaweza kumsababishia mtu kuweza kupata tatizo kubwa sana la kuweza kufyonza nutrients kwa urahisi ama kuweza kutumia nutrients kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo inachotokea zaidi ni kwamba mtu anaweza kuwa anaongezeka uzito na anaweza kuwa obese kirahisi, nikimaanisha kwamba katika kipindi ambacho mtu anakuwa na cortisol kwa kiwango kikubwa sana katika mwili wake, yeye inaweza kumpelekea yeye kuweza kupata matatizo ya kuweza kuwa obese ama kuongeza kiwango kikubwa cha uzito katika mwili wake. Kwa hiyo kitu ambacho tungeshauri ni kwamba mtu ambaye anahisi kwamba ana msongo wa mawazo atafute njia ya kuweza kumanage hilo swala. Na njia ya kuweza kumanage mojawapo ni kuweza kukutana na mtu ambaye ni mtaalamu, hasa wataalamu wa magonjwa ya akili, psychiatrist, ambaye anaweza kumsaidia yeye kuweza kupata fumbuzi la tatizo lake yeye. Kwa hiyo ukiweza kujua kuweza kupata fumbuzi la tatizo la msongo wa mawazo, inaweza kusaidia kupata solution ya kuweza kutatua tatizo lako la hormone imbalance. Na sasa tutaenda kuongelea sababu nyingine ambazo kupata tatizo la hormone imbalance, ambayo ni kutokupata wasaa wa kutosha kupumzika. Na katika swala hilo ni kwamba mtu anapokosa muda mzuri ama wasaa wa kutosha kupumzika, anaweza akaspike ama akaongeza kiwango chake
cha cortisol, na katika kipindi hiko unamaanisha mwili wako unakosa nafasi ya kuweza kujenga vizuri, unamaanisha growth hormones hazifanyi kazi vizuri, inamaanisha na wewe katika akili yako subconscious mind inakuwa haijakaa vizuri zaidi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba cortisol inaweza kupanda katika kiwango kikubwa sana, na unavyofahamu tena kama mtu kipanda kiwango kikubwa, ukipata kiwango kikubwa zaidi cha cortisol inamaanisha kwamba uwezekano wa wewe kuwa na hormone imbalance ni mkubwa. Kwa hiyo ushauri ni kwamba mtu kama unaona kwamba schedule yako imebana kwa kiasi kikubwa, jaribu kutafuta wasaa kwa kupumzisha mwili wako kwa masaa yanayoshauriwa. Pia bila kusahau, katika swala lingine ambalo linaweza likamsababishia mtu kuweza kupata tatizo la hormone imbalance ni kuongeza ama kupunguza kiwango cha chakula. Na katika tatizo hilo ni pale ambapo unakuta mtu ambaye hana mwili mkubwa anakula chakula ambacho kina kalori chini ya 1000, ambao tunajua kalori ni kiwango ambacho kinapatikana kwenye kiwango cha nguvu kinachopatikana kwenye chakula. Kwa hiyo unakuta mtu anakula chini ya kalori 1000 kwa siku, ama mtu ambaye unakuta ni mnene anakula chakula ambacho kina kalori zaidi ya 1200 kwa siku, inaweza kumletea tatizo kubwa la kuwa na hormone imbalance. Na kwa kusema hivyo, ningeanza kushauri kwamba mtu kama unaona kwamba uko overweight na mwili wako haujakaa sawa katika swala zima la uzito na unene, tungeshauri kwamba uwe na mpangilio mzuri wa ulaji, na hata ni tofauti kidogo na vile nilivyoelezea awali, nikimaanisha kwamba unaweza kuwa na diet plan ama mpangilio wa chakula ambao ni mzuri, kama wa green tea plan ambao sisi tumeweka green tea diet plan, ambao unaweza kusaidia uweze kukata kilo nyingi kwa muda mfupi ambao unaitumia kwa wiki 7 tu, na unaweza kuruhusu kuanzia kilo 8 kuendelea ndani ya wiki ya kwanza. Kwa hiyo, kwa kusema hivyo, ningeshauri kwamba watu waweze kutumia green tea, na hata kupitia green tea diet unaweza kupata matokeo mazuri zaidi kwa mtu ambaye yuko overweight na mtu aliyokuwa ana kilo nyingi zaidi. Na pia inaweza kumsaidia mtu huyo kuweza kubalance hormone ndani ya mwili wake yeye. Kwa hiyo mpaka hapo naomba niseme asante sana kwa kuweza kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na naimani kwamba umejifunza jambo kutoka kwenye video yetu hii, na kama umejifunza naomba kwamba uweze kugonga like na uweze kusubscribe kwenye channel yetu, na pia usiwe mchoyo wa kuweza kukaa na material yako mwenyewe, naomba tu kwamba uweze kushare kwa watu wote ambao unawafahamu, ili kwamba jamii iweze kuelimika na watu wote waweze kuelimika kiujumla. Kwa hiyo until next time, naomba stay fit na kuwa